إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه. اللهم صلِّ وسلِّم على هذا النبي الكريم وعلى آله وأصحابه وكل من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، بعد يكم حميد الله سبحانه نا فيل فيل فيا كم سليم تميت محمد صلى الله عليه وسلم ننيوسي نفسي يانغو كوانزا kisha ninazihusia nafsi zenu juu ya swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Unwani ya khutba ya leo ni unwani inayosema umurun yambaghi an yaf'alaha almuslim kulla yawmin kay yasila ila darajati salihina. Hii ndio unwani ambayo tumeichagua katika Ijumaa mosi hii, yani Ijumaa ya mwanzo kati ya Ijumaa za Ramadhani. Unwani yenyewe inasema tisatu umurin, mambo tisa yambaghi an yaf'alaha almuslim kulla yawmin, yanayohitajika kwa Muislamu kuyafanya kila siku ili aweze kufikia daraja za watu wema. Ili kuweza kufikia daraja za watu wema, inahitajika kila siku utekeleze mambo tisa tutakayoyaeleza katika khutba ya leo. Bila kupoteza muda, tutaanza jambo la kwanza. Haya ni mambo unahitajika wewe Muislamu kuyatekeleza kulla yaumin, yani kila siku. Jiwekee ratiba na utaratibu ya kwamba mambo haya ndiyo yanahitajika sana kuyatekeleza, na yanapendeza mno kuyatekeleza haswa katika Ramadhani ambayo tuko nayo leo. Al-amru al-awwal, jambo la kwanza, at-taubatu kulla yaumin, Muislamu anahitajika kuweza kutubia kila siku. Acha mambo ya kuchelewesha chelewesha kutubia. Jiulize hapo ulipo, je, ulipoamka mpaka saa hii umetubu? Je, umetubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa sababu sote lazima tuna madhambi, lakini wapo watu siku inamalizika hajatubia hata japo mara moja, bimaana amejihakikishia ya kwamba siku hii nzima sina dhambi. Lakini kwa Muislamu anayetaka kufika katika daraja za watu wema, anahitajika awe anatubia kila siku. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala sema waman lam yatub fa ulaika humud dhalimun, yeyote yule ambaye hataki kutubia, yeye ni kuishi na kutenda dhambi na kunyamaza bila kutubia, siku inamalizika hakuna tauba anayoifanya. Basi Allah subhanahu wa ta'ala sema faulaika humud dhalimun, watu hao ndiyo madhalim. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhamasisha ya kwamba Muislamu anahitajika aweze kutubia kila siku. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ya ayuhan nasu, enyi watu, tubu ila Allahi, tubuni kwa Mwenyezi Mungu, fa inni atubu ila Allahi, kwani mimi Muhammad ninatubia kwa Mwenyezi Mungu, fil yawm 100 marra, kwa siku moja natubia mara 100. Angalia, huyo ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa siku moja anatubia mara 100. Wewe uko wapi?
Mtume sallallahu alayhi wasallam yeye kashasamehewa dhambi zake zilizotangulia na dhambi zinazokuja, alikushasamehewa. Lakini anakuambia yeye kwa siku anatubia zaidi ya mara 100. Ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam yeye kiwango anachokifanya zaidi ya mara 100. Wewe uliye na dhambi nyingi unahitajika ufanyeje? Utubie zaidi ya hapo. Lakini yupo Muislamu siku inamalizika kutubia japo mara 1 hatubii. Ndio maana wanazuoni wakasema katika miongoni mwa vishawishi vya shetani umwekea mwanadamu katika hali ya ghafla, yani ana ghafilika, anatenda dhambi, shetani analeta ghafla, yani unaghafilika, unasahau kutubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati Allah subhanahu wa ta'ala tuambia watubu ila Allah jamia ayuhal mu'minuna la'allakum tuflihun, tubuni nyote kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ili mpate kufaulu. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akaeleza katika hadithi, inna Allah yabsutu yadahu bil-layli, hakika Mwenyezi Mungu kila siku inapofika wakati wa usiku unyoosha mkono wake, liyatuba musiu nahari, ili atubu yule aliyefanya madhambi wakati wa mchana. Wayabsutu yadahu bin-nahari, na ananyoosha mkono wake mchana, liyatuba musiu layl, ili atubie aliyefanya madhambi usiku. Kwa isipite siku wewe kama Muislamu bila kutubia. Acha mambo ya kuakhirisha akhirisha. Wewe hujui utakufali. Hujui utakufalini. Leo tuna mautul fujaa, vifo vya ghafla. Unamaliza kuswali hivi watoka tayari unakufa. Kwa hiyo acha kujipatia mahopu. Nitatubia usiku. Nitatubia baadaye. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala alikwisha funga mlango wa tauba kwa mtu ambaye anayesubiri mpaka kifo kimefika eti ndio anatubia. Sasa ameona dalili za kifo chake, sasa anasema fa inni tubtu al-ana, mimi ninatubia sasa. Unapofungua suratu Nisa, Allah subhanahu wa ta'ala asema humo, walaysati tawbatu lilladhina ya'maluna sayyi'at, wala tauba haitokubaliwa kwa watu wanaofanya madhambi, hata idha hadhara ahaduhum almaut, mpaka kifo kinapomfikia sasa, yuelekea kufa au ndio yuafa. Qala, anasema inni tubtu alana, e Mwenyezi Mungu mimi ndio natubia sasa. Sasa Allah sema walaysati tauba, huyo hakubaliwi tauba yake. Inna Allaha yakbalu taubata al-abdi ma lam yugharghir, Mwenyezi Mungu anakubali toba ya mja wake maadamu roho haijofika katika mitulinga. Kwa mambo ya kuakhirisha ni jambo ambalo halitakiwi haswa katika tauba. Hii toba inayoombwa wakati wa kifo ni sawa na toba ya Firaun, sababu ukisoma historia ya kuangamizwa Firaun kule mwisho mwisho, hata idha adrakahu al-gharq, alichelewa hivyo akijidaia yeye ni Mungu, aliendelea kufanya hivyo na huku akijua haswa analolisema ni uongo, lakini alisubiri eti atatubia kule mwisho. Allah katika surati Yunus atuambia hatta idha adrakahu al-gharq, akasubiri mpaka alipokuwa anazama. Sasa anazama ndani mwa bahari, ndiyo sasa anatubia, anatamka shahada, amantu billadhi amanat bihi banu Israil, kuanzia leo ninamwamini yule wanayemwamini wana wa Israeli, ninamwamini Mungu wa wana wa Israeli, wa ana minal muslimin, na kuanzia leo mimi nimetubu, nimeingia katika Uislamu. Akaambiwa al ana, hivi sasa umepoteza muda, wakada aswaita, toka zamani ulikuwa unafanya maasi, umesubiri wakati wa kufa ndio unaomba tauba. Kwa hivyo tauba yake haikukubaliwa.
Kwa wewe ambaye bado unapumua vizuri, una afya yako nzuri, kila siku unahitajika uweze kutubu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa mtume ambaye alikwisha samehewa madhambi yake yaliyotanguliwa na yanayokuja, yaliyopita na yanayokuja, anatubia kwa siku mara 100, wewe unahitajika utubie zaidi ya hapo. Kwa hiyo hili ni mojawapo ya jambo ambalo Muislamu anatakiwa alitekeleze kila siku. Al-amru thani, jambo la pili ambalo linahitajika wewe Muislamu kulitekeleza kila siku. Ijtahid kulla yawmin an tuaddi sala fi waqtiha. Jitahidi kila siku uiswali swala kwa wakati wake. Hii swala Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyekea wakati wake maalum. Inna salata kanat 'ala al-mu'minina kitaban mawquta. Hakika swala kwa waumini imewekewa wakati maalum. Kwa usije wewe ukajiswalia vile unavyotaka. Adhuhuri ukaiswali alasiri, alasiri ukaipeleka magharibi, au ukazikusanya zote. Kwa hivyo hawil, ijtahid, jitahidi kuswali swala kwa wakati wake. Kwa sababu Mtume sallallahu Allah Subhanahu wa Ta'ala atambia, hafidhu ala salawat, zilindeni swala hizi. Muhafadhatu swala, kulinda swala ni kuziswali katika nyakati zake. Lakini naamini wapo baadhi ya Waislamu wanaswali lakini wanaswali nje ya wakati, au wanachelewesha zile swala kwa wakati wake. Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu aliwahi kumuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, ayu al-amal ahabu ila Allah? Ya Rasulullah, hebu niambie kitendo au amali ambayo Allah anaipenda sana kati ya ibada nyingi, ibada ambayo anaipenda sana ni ipi? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia yule sahaba, as-salatu ala waqtiha, ni kule kuswali swala kwa wakati wake. Hii ndio amali ambayo Allah anaipenda sana. Waqala Ibn Abbas radiyallahu anhu. Ibn Abbas radiyallahu anhu ni mmoja kati ya wafasiri wa Qur'ani. Alikuwa alifasiri aya inayosema katika Qur'ani, katika surati al-Maryam kuna aya Allah asema, fakhalafa min ba'dihim khalfun adha'u salah wattaba'u shahawati fasawfa yalqawna ghayya. Fakhalafa min ba'dihim khalfun, walikuja baada ya kuondoka mitume na watu wema, wakaja watu wengine, watu ambao adha'u salah, walipoteza swala, wattaba'u shahawati, na wakafuata matamanio ya nafsi zao, fasawfa yalqawna ghayya, basi watu hawa watakutana na kitu kinaitwa ghayya. Sasa Ibn Abbas katika kutafsiri kwake akawa anaeleza, laysa bimaana adha'uha, msije mkafahamu ya kwamba hii aya inayosema walipoteza swala bimaana walikuwa hawaswali, la, akharuha an awqatiha, ni ile hali ya kwamba wanaingia motoni kwa kuwa walikuwa wanaichelewesha swala kwa nyakati zake. Wanaziswali zote tano lakini wanaziswali nje ya wakati. Sikwambii yule asiyeswali kamwe, hawa wanaingia motoni kwa sababu walichelewesha swala kwa wakati wake. Na pia kuna aya nyingine Allah Subhanahu wa Ta'ala sema, fawailun lilmusallin, adhabu kali itawapata wanaoswali. Kusudio la wanaoswali ni hao wanaochelewesha swala kwa nyakati zake, bi maana wanaswali lakini wanaziswali nje ya wakati. Kwa hiyo wanasubiriwa kuweza kuingia katika adhabu inayoitwa wail. Sasa kwa maana hii ni kwamba Muislamu ahakikishe kila siku awe anaswali swala kwa wakati wake. Kwa hiyo la kwanza tumesema, kila siku Muislamu anahitajika atubie. La pili, kila siku Muislamu anahitajika aweze kuswali swala kwa nyakati zake. Lakini la tatu, qira'atul Qur'an ma tayassara laka, wewe unahitajika
kuisoma Qur'ani kiwango unachoweza. Isipite siku hujafungua mashafu na kusoma. Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani mtume sallallahu alayhi Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani atambia faqra'u ma tayassara min al-Qur'an, someni kiwango mnachoweza katika Qur'ani. Unajua ni kulu Allahi some, kulu adrib falak soma, soma kiwango unachoweza japo kwa siku. Isimalizike siku hiyo jua lazama wewe hujafungua kitabu cha Mungu na kusoma. Umeishia kusoma magazeti, umeishia kusoma mitandaoni, lakini husomi Qur'ani. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba na Waislamu kwa ujumla, iqra'ul Qur'ana, isomeni hii Qur'ani, fa innahu yati yawm al-qiyama, hakika hii Qur'ani italetwa, itakuja siku ya kiyama, shafi'an li ashabihi, ili kuwatetea, kuwatetea wale waliokuwa wanaisoma. Unaona hapo ya kwamba Qur'ani inakuja kuwakomboa. Unaposikia shafia ni kwamba mtu alikuwa amehukumiwa kwenda motoni, sio eti anaenda peponi. Inakuja kumtetea aliyeonekana kwamba ana makosa, kwa hivyo anahitajika kwenda motoni. Qur'ani inakuja shafi'an li ashabihi, inakuja kumtetea yule aliyekuwa akiisoma. Sasa mtume sallallahu alaihi wasallam atwambia isomeni hiyo Qur'ani, itakuja kumtetea yule ambaye alikuwa akiisoma. Fal Qur'anu hujjatun laka au alayka, Qur'ani itakutetea au itakushtaki, itamtetea yule aliyekuwa akiisoma na itamshtaki yule aliyeigura. Tunaona Allah subhanahu wa ta'ala atwambia siku ya kiyama mtume atakuja washtaki wale waliogura Qur'ani. Waqala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi, hakika watu wangu yani waislamu, ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura, waliifanya hii Qur'ani ni kitu kilichogurwa, haisomwi, imewekwa makabatini tu juu ya meza, na wengine usubiri mpaka Ramadhani ndio sasa mishafu ya kukutwa vumbi. Ramadhani ikimalizika Muislamu hashiki mashafu. Kwa hiyo utakuwa ni Muislamu aina gani? Alladhina atainahumul kitaba yatulunahu haqqa tilawati wa yu'minuna bi. Allah asema katika ulaika yu'minuna bi, hakika wale ambao tumewapa kitabu ni wale wanaoikisoma hicho kitabu. Ulaika yu'minuna bihi, hao wanachokisoma hicho kitabu ndio wanaoiamini. Mafhumu al-mukhalafa, kama husomi bimaana huiamini Qur'ani. Kwa hivyo isipite japo siku. Leo alhamdulillah simu zetu zimejaa Qur'ani humo. Umepata nafasi, fungua soma japo ukurasa. Kwa hiyo ni jambo ambalo Muislamu anahitajika alitekeleze kila siku. Jambo la nne miongoni mwa mambo ambayo Muislamu anahitajika ayatekeleze kila siku, adhikru dhikrullahi fi kulli hini, kuleta adhkari, kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kila wakati. Wewe ukifungua Qur'ani humo utapata Allah amekariri sana, fadhkuruni adhkurukum, nikumbukeni na mimi nitawakumbuka. Lakini Muislamu yupo, Muislamu anaamka hamkumbuki Allah, yeye anakumbuka kazi zake, sijui nitakulani nitavaa nini, lakini hamkumbuki Allah. Na kumkumbuka Allah ni kule kumtaja kwa wingi, fadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun, mtajeni Mwenyezi Mungu kwa wingi ili muweze kufanikiwa. Kwa hiyo ukitaka kufanikiwa katika maisha yako ya dunia na akhera, ujalie ya kwamba uwe unamtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub, jueni kule kumtaja Mwenyezi Mungu kila mara, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, la, kumtaja Mwenyezi Mungu kila mara, tatma'innul qulub, nyoyo zitatua. Wapo watu wana kila kitu lakini wana wasiwasi wa maisha, ni kwamba nyoyo zao hazijatulia, kwa sababu chakula cha moyo ni kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia mathalu alladhi yadhkuru rabba
والذي لا يذكر ربه كمثل الميت كمثل الحي والميت. Mfano wa mtu anayemtaja Mwenyezi Mungu kila mara na yule asiyemtaja Allah kila mara, basi ni kama mfano wa maiti, mtu aliyekufa na mtu aliyehai. Aliyehai ndio huyu anayemtaja Allah, aliyekufa ni huyu ambaye hamtaji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah katika Qur'ani atuambia watu wema, alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Watu wema ni wale wananitaja mimi wakati wanapokuwa wanatembea, wamesimama wanatembea wananitaja, wa qu'udan pia wanapokuwa wamekaa wananitaja, wa ala junubihim na pia wanapokuwa wamelala katika mbavu zao pia wananitaja. Hao ndio watu wema. Wadhkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifa wa duna aljahri min alqawli bilghuduwi wal asal wala takum min alghafilin. Allah katika Qur'an asema wadhkur rabbaka fi nafsika, mtaje mola wako sana katika moyo wako, mtaje kwa wingi, tadarruan kwa unyenyekevu, wa khifa na pia kwa kujificha, wacha kupayuka kwa sauti subhanallah wakhifa na kuficha, waduna aljahri min alqaul bila kudhihirisha kwa sauti. Ufanye vipi? Bilghuduwi wal aswal, kuanzia asubuhi na jioni. Unaona Allah anatoa utaratibu hapo, isipite siku wewe utaji asubuhi na jioni. Wala takum min alghafilina, wala usiwe ni miongoni mwa wenye kughafilika wasiotekeleza hivyo. Bimaana Muislamu anahitajika aweze kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kila siku. Wala takunu kalladhina nasullah, Allah sema wala msiwe kama hao ambao wanamsahau Mungu, hawamtaji Allah subhanahu wa ta'ala. Matokeo faansahum anfusahum, Allah atawasaulisha nafsi zao, wa ulaika humul fasiquna, na hao ndio waovu. Ndio maana utaona wanafiki wana desturi ya kutomtaja Allah. Miongoni mwa alama za kujitambua kama wewe ni mnafiki ni kwamba katika maisha ya mtu yule kumtaja Mwenyezi Mungu ni kuchache. Allah katika Qur'an anasema wala yadhkuruna Allah illa qalila wa idha qamu ila salati qamu kusala, na pia wala yadhkuruna Allah illa qalila, hawamtaji Mwenyezi Mungu isipokuwa kwa uchache. Wala yadhkuruna Allaha illa qalila, na wapo baadhi ya Waislamu wanamkumbuka Mwenyezi Mungu wakati wa shida tu, anapopata na tatizo, wa idha massahum dhur, wanapopata na madhara, sasa hapo da'u Allah mukhlishina lahu din, wanamuomba Allah, wanamkumbuka Allah. Lakini wanapopata na faraja, Allah anasaulika katika nafsi zao. Msiwe watu kama hao. Kwa hiyo jambo la nne analohitajika Muislamu kulifanya kila siku ni kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala miraran wa tikraran, kila mara, bilghuduwi wal asal, asubuhi na jioni. Lakini hata hivyo, jambo la tano ambalo Muislamu anatakiwa awe nalo kila siku, at-taharatu fi kulli hinin, Muislamu anahitajika awe safi kila wakati, ni miongoni mwa sifa za Uislamu. Wajua tuliambiwa at-tahuru shatrul iman, usafi ni nusu ya imani. Na Uislamu unapozungumzia swala la usafi inakusudiwa mambo manne hivi: iwe taharatul jismiya, uwe ni msafi wa kimwili. Kwa nini twazingatia swala la usafi kwanza? Kwa sababu imani ya Muislamu haikamiliki mpaka itangulizwe na usafi. Na usafi unaokusudiwa katika dini, taharatul jasadia, uwe msafi wa kimwili kila siku, wa taharatul qalbia, uwe msafi wa kimoyo, wa taharatul makania, usafi wa sehemu unayokaa, wa taharatul ghidhaia, na usafi wa vile unavyokula, vinywaji vyakula viwe safi, viwe vya halali au viwe safi. Hii ndio tahara inayokusudiwa.
Kwa hivyo kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema inna Allaha jamil, hakika Mwenyezi Mungu ni mzuri, yuhibbul jamala, anapenda uzuri ambao unakusudiwa ule usafi. Inna Allaha tayyib wala yaqbalu illa tayyiba, Mwenyezi Mungu ni mzuri na hakubali isipokuwa kwa vizuri. Ndio maana kila msikiti utaona kuna mabomba pale, Muislamu anatawadha anaingia msikitini akiwa safi, sababu Allah hamtazami mtu mchafu mchafu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwisha toa mfano wa mtu mchafu ya kwamba dua yake haikubaliwi. Ashghas akhbar yamuddu yadahu ila sama ya rabbi ya rabb anna yusajabu lahu wa mat'amuhu haramun wa ghudhiya bil haram wa mashrabuhu haram. Yeye mwenyewe ni mchafu, amekula vitu vya haramu, alafu anainua mikono anasema ya rabbi ya rabbi ya rabbi, vipi dua yake itakubaliwa? Kwa hivyo jambo miongoni mwa mambo ya kuzingatiwa ya kila siku kwa Muislamu, anatakiwa awe safi. Inna Allaha yuhibbu tawabina wa yuhibbu almutatahhirina, hakika Allah anawapenda wanaopenda kutubia. Wa yuhibbu almutatahhirina, na anawapenda wanaojitwahirisha, wanaopenda kujiweka smati na kuwa wasafi. Mbali ya kwamba katika mazingira ya kibinadamu inahitajika awe safi, lakini zingatio kubwa ni Muislamu kukaa na udhu. Acha kutembea ovyo ovyo bila udhu. Udhu ni mojawapo ya silaha yako dhidi ya vitu ambavyo havionekani. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia katika maana alhadith, idha tawadhaa alabd, Muislamu anapotawadha haswa ile wakati wa asubuhi, inhallat aluqada ash-shayatin, yale mafundo yaliyofungwa na shetani wakati wa kulala kwake yanafunguka. Hadithi sahihi tuliwahi kuitaja ya kwamba mtu anapolala shetani huja akamfungia mafundo matatu katika kichwa chake ili asiweze kuwa mtanashati wakati wa kuamka. Utapata mtu amelala lakini anaamka akiwa mvivu, amechoka choka hivi. Sasa umechoka vipi wakati wewe si umelala, umepumzika? Yahitajika ukiamka uwe mtanashati, lakini yale mafundo matatu ya shetani yanakufanya unakuwa mvivu. Wengine anaamshwa, anaamka, anarudi kulala na amelala usiku kucha. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia siri iliyopo hapa ni kwamba shetani huwa amefunga mafundo. Shetani hamtakii khairi mwanadamu, mwanadamu yoyote awe ni Muislamu, shetani ni adui wa mwanadamu na ni hasidi kwake tokea mbali huko. Kwa hiyo hamtakii maendeleo, anamtamania aendelee hata kulala asifanye lolote. Kwa hiyo shetani ufunga mafundo matatu. Asa Mtume sallallahu alaihi wasallam atambia anapoamka akamtaja Allah kisha akatawadha, yale mafundo aliyofunga shetani yanafunguka. Wa asbaha nashitan, anakuwa mtanashati, unajihisi uchangamfu. Lakini kama hakufanya hivyo, asbaha kaslanan, mtu yule atapambaukiwa asubuhi, anajihisi uvivu uvivu, hata kwenda kazini anajiuliza sijui niende au nipumzike. Kwa hiyo mbali na usafi, huku kukaa na udhu pia ni swala ambalo Muislamu anatakiwa awe masaa 24 yuko ndani ya udhu. Wabillahi at-tawfiq. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. خطبة yetu ya leo ilikuwa na unwani inayosema mambo tisa anayotakiwa Muislamu kuyafanya kila siku ili aweze kufikia daraja za watu wema. Tumefikia kusaja jambo la tano, tukimalizia lile la sita ya kwamba jitahidi, la tatadakhal fi shu'uni nnas, acha kuingilia mambo ya watu. Hili ni jambo ambalo lahitajika Muislamu kuweza kuzingatia. Anakatazwa na dini yake kujiingiza katika mambo yasiyomhusu, na Allah subhanahu wa ta'ala amelikemea jambo hili
na amelikataza vikali. Wala takfu ma laysa laka bihi ilm, inna samaa wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Jiepushe kabisa na kujiingiza katika mambo ambayo huyajui, hujui ameanza vipi wewe kudakia hapo, au nilisikia niliambiwa sijui nilifanya kuona. Mambo kama haya haitajiki kwa Muislamu kuwa na sifa kama hii, kwani hayo macho na mdomo wako na moyo wako vyote hivi vitakuja kuulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, viweze kutoa ushahidi wa uhakika wa yale mambo ambayo alikuwa akijiingiza. Maana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi, miongoni mwa uzuri wa Muislamu ni ile hali ya kuacha lisilomhusu. Wewe sio kila siku uko katika pilka na kuingilia maisha ya watu au kuingilia mambo ya watu. Muislamu mzuri, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, min husni islamil mar'i, miongoni mwa tabia nzuri ya Muislamu ni ile hali kujiweka mbali na mambo ambayo hayamhusu. Ah bana, mimi sijui ameanzia vipi, sitaki kujiingiza katika migogoro kama hii. Basi huyo ndio Muislamu aliye mzuri. Na pia Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, inna Allaha kariha lakum qila wa qala, hakika miongoni mwa mambo ambayo Allah yanamchukiza sana ni ile hali ya kumsikia mtu anasema, qila wa qala, nilisikia wamesema hivi, niliambiwa. Ah sijui, si yani hana uhakika wa yale mambo aliyoyapata, lakini anayatangaza akiwaambia, hebu tuelezee ushahidi uliona. Ah nilifanya kuambiwa. Sasa haya ni miongoni mwa mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam asema yanamkirihisha, yanamchukiza sana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maadamu hulijui jambo, hebu linyamazie. Leo kuna mitandao mingi, watu wanarusha humo mambo ambayo hayana uhakika, amepata naye anamrushia mwenzake, ah nilifanya kupewa, ah niliambiwa, nilisikia. Sasa wakariha lakum qila wakala, Allah Mtume sallallahu alaihi wasallam asema linamchukiza sana Allah huko kusema nilisikia, niliambiwa, sina uhakika, lakini ni kama hivyo. Mambo kama haya ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatahadharisha akitukataza. Unajua mara nyingi hawa wanaochukua kila wakala na kufuatilia mambo ya watu ni watu wanaotafuta labda dosari na aibu ya mtu, ili mradi aweze kutangaza na yule mhusika aweze kuaibika. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataza jambo hili akisema, la tatatabau aurata almuslimin, acheni kufuatilia fatilia aibu za muislamu wenzako ili uzipate kisha uzianike mbele ya watu. Mtume analikataza hilo, fa innahu man ittaba auratahu yattabi'u Allahu aurata, hakika yule atakayefuatilia kutafuta dosari na aibu za muislamu wenzake, Allah naye atafuatilia aibu zake, na yule ambaye Allah atafuatilia aibu zake, Allah atamfedhehesha. Kwa hivyo mambo ni kustiriana. Kwa hiyo muislamu kila siku anahitajika kujiepusha na mambo ya kujiingiza katika swala ambalo lisilo muhusu. Baadhi ya Waarabu ikawa nasema, man dakhala fi ma la ya'nihi nala ma la yurdhihi, anayejiingiza katika mambo yasiyo muhusu yatampata yale ambayo yasiyo mridhi. Lakini hata hivyo, jambo la saba, hawil an tuhsina alaqataka ma Allahi kulla yaumin, jitahidi. La saba hilo, jitahidi kutengeza uhusiano wako mzuri kati yako na Allah. Jihakikishie, je, wewe uhusiano wako na Mwenyezi Mungu uko sawa hapo? Bifi'li awamirihi wa ijtinabu nawahihi, kwa kutekeleza maamrisho yake na kujiepusha na yale makatazo. Jihakikishie maisha yako, je, nimemkasirisha Allah au nimempendeza? Kwa hiyo hakikisha umetengeza mahusiano yako na Allah, kisha usijali huko mbele. Maadamu mahusiano yako na Mungu yako sawa, basi usijali yale mambo mengine. La nane, ahsin alaqataka ma'al khalaiq, tengeza uhusiano wako mzuri na viumbe vya Allah. Tumetaja hapa viumbe, hatukusema mwanadamu, sio utengeze mahusiano yako na mwanadamu mwenzako, viumbe, hata wanyama utengeze uhusiano wako uwe mzuri.
sio ya kwamba ni mnyama huyu ikawa mdhulumu, huyu wampenda na huyu na mbugudhi bila ya sababu yoyote. Kwa hiyo Muislamu anatakiwa kila siku ajihakikishie, je, uhusiano wangu na Allah uko sawa? Naam. Uhusiano wangu na wenzangu uko sawa? Naam. Basi wewe utakuwa ni kiumbe bora kwa kujiepusha na bimaana kutengeza uhusiano wako na wanadamu wenzako au viumbe wa Allah biihtiramihim, kwa kuwaheshimu, wa adamu adhihim, na kujiepusha kuwaudhi na kutoa dhulumu na kutoa dharau na kutowafanyia kibri. Kwa sababu yote haya Allah subhanahu wa ta'ala amemhamasisha Muislamu awe ni msema kweli kwa Muislamu mwenzake au kwa viumbe wote. Waqulu linnasi husna, waambieni watu mambo mazuri, isipatikane wewe ni mbaradhuli wa kimaneno, mbaradhuli wa kitabia. Ndio maana ikiwa wewe utatengeza uhusiano wako na Mungu vizuri, lakini katika uhusiano wako na wanadamu ukaharibu, basi hata lile la Mungu umeliharibu. Tuliwahi kutaja hapa mashtaka yaliwahi kuletwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, fulana tu tusalli al-layl wa tasumu an-nahar walakinaha tu'dhi jaraha. Ya Rasulullah, kuna mwanamke mmoja huko, mashaallah, anaswali usiku kucha, asubuhi anapambaukiwa na saumu, anafanya ibada, lakini anakosa moja, tu'dhi jaraha, ana tabia ya kumuudhi jirani wake. Mtume alitoa majibu yake, hiya finnari, huyo wa motoni huyo. Kwa hivyo mwanamke huyu anatengeza uhusiano wake na Mungu vizuri, lakini anasahau kutengeza uhusiano wake na wenzake. Sasa lote lile la Mungu haliangaliwi. Kwa hiyo inahitajika utengeze uhusiano wako mzuri na Allah, na kisha utengeze uhusiano wako na viumbe wa Allah, basi hapo we utakuwa ni kiumbe bora. Khitaman, kwa kumalizia, la tisa, ijlis majalis al-ilmi wa salihina, jitahidi japo ukae katika vikao vya elimu au ndani ya kujumuisha na watu wema, kaa pamoja na watu wema au kaa ndani ya vikao vya elimu ya dini, basi utaweza kunufaika. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, mathalul jalisi su'i wal jalisi salih, mfano wa mtu anayekaa na mtu mwema na mtu anayekaa na mtu mwovu, kahamilil miski wa nafikhil kiri, ni sawasawa na mtu anayebeba manukato mazuri na yule aliyebeba anayepuliza vyuma, anayechoma vyuma. Sasa ukikaa na yule mchoma vyuma, anaweza akakuchomea nguo zako au ukapata harufu mbaya kutoka kwake. Lakini ukikaa na yule aliyebeba manukato, unaweza ukapata harufu nzuri kutoka kwake au akakupaka manukato yale. Sasa wewe unapojitahidi kukaa ndani ya watu wema, huenda ukawa ukapata baraka zao na pia rahma inateremka pale. Kwa hivyo unapoona vikao vya elimu, Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, mnapopita katika bustani miongoni mwa bustani ya pepo, msisahau kukata matunda yake. Maswahaba wakamuuliza, ni mabustani yapi hayo? Sema, ni vikao vya elimu. Unapopita usipite tu, ingia pale upate japo mawili matatu. Kwa hiyo Muislamu anahitajika japo kila siku jitahidi kusuhubiana na mtu mwema au kukaa katika vikao vya adhkari, vikao vya kusoma Qur'ani, vikao vya kufundishana elimu ya dini. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi, ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, innaka Hamidul Majid. Aqimi salat.